juu ni kumwambia kitu wa hii team wenzangu imebidi wasafiri kwa kufanya kazi ya dharura. Na alipotuacha tulikuwa pale Mwache kwa pale pale na hiyo dama ambayo tunataka kuanzisha ifikapo mwezi wa Februari 15. Na kuna changamoto hapa na pale ambazo bado tuko nazo, watu wachache hawajatoka, na pia makaburi machache hayajatolewa, na shiraji nane ambazo hazijatoka, na mpango tuko nao ya kufanya hayo. Tunaongea na wenzetu kutoka National Rifle Commission waweze kufanya haraka ndio tuweze kuanzisha huu mradi. Mradi mkubwa huu wa county wa Coast Region. Kwa hivyo huo au hauna shida kwa sababu tunataka kuanzisha Februari 15. Ilipotoka hapa tuko hapa. Hapa ni special economic zone area ambapo tumekuja kuona imeendelea namna gani. Na kama unavyoona upande wa kushoto niko na PS ambaye ndiye mwenye mradi huu. Na kamati imesema huu mradi umechelewa kama mlivyosema. Huu mradi unahitajika kuwa umekamilika, lakini pia uko na changamoto zake kwa sababu tunahitaji shamba kutoka kwa wale ambao wanaishi kwenye hili eneo na hawajakuwa compensated, kwa hiyo hawezi toka. Kwa hivyo tunaomba ya kwamba National Land Commission waweze kuharakisha kwa sababu bila kulipa wao wamekaa hapa na pesa tuko nazo, zingine tuko nazo ni mipango tu ambayo inatoka hija haijafanywa kuongea na wale ambao wakaazi hapa ili waweze kutoa. Kuna utaratibu wa kisheria ambao unafuatwa. Kwa hivyo hapo ndio tupo na kuna components kadhaa, kuna fedha ambazo zinahitajika kutoka kwa upande wa wafadhili wetu kupitia National Treasury, nao tunaweza kuharakishwa. Na kuna policy hiyo ya resettlement ambayo inahitaji kuharakishwa pia katika National Treasury. Kwa hivyo ni mambo tu ya tunajaribu kuharakisha ndio tuweze kuona kwamba miradi hii mradi huu unaweza kukamilika.